Chai! Alexi umekwisha. Kwa hiyo Alexi, umeamua kunishaliti, si ndio? Yaani unakula tunda langu, si ndio eh? Ni kweli mume wangu mzee Koronko. Yaani huyu kijana ni msumbufu kwa kweli. Yaani ameingia humu na kunitishia kabisa eti nisipokubali ataniua. Jesus! Unasemaje kijumbe? Kwani wewe si ndiye ambaye ulinitongoza na kuniambia kwamba leo nije usiku wa manane, kwamba leo haulali na mzee Koronko, sio zamu yako. Naanzaje kumtongoza mtu kama wewe? Una nini wewe cha kunipa wewe? Huna lolote. Mume wangu anajitetea tu huyu. Hana lolote. Alikuwa ananitishia kuniua. Na mimi ndo nikaogopa. Na bora hata ulivyokuja. Mume wangu, huyu sio mtu mzuri. Wewe mwanamke, muogope Mungu ujue. Alexi, Alexi, tako langedele. Kwa usalama wako, sitaki kukuona katika hekalu langu. Naomba utoke. Na kuanzia leo, mimi na wewe ni maadui ba. Lakini mzee Koronko, ninayokuambia mimi ni kweli. Huyu mwanamke ndo amenitongoza mwenyewe. Alexi, Alexi, kwa hiyo wewe unayosema ndio kweli eh? Ni kutongoze kwa kipi? Hebu ondoka huko. Mume wangu alikuwa ananitishia kuniua na ndio maana mimi nikakaa kimya. Huyu sio mtu mzuri. Alexi, Alexi, yani kwa sababu ya ustaarabu tu na ndio maana nakuacha. Lakini ningekula hicho kishondo ondoka haraka. Maendeleo ya nchi za magharibi ni lazima. Ni lazima mkuu Livingstone. Sasa umefika wakati wa mimi kulipiza kisasi kwa ajili ya mke wangu Maria. Mkuu, unaanza saa ngapi kufanya mashambulizi? Mashambulizi yataanza muda si mrefu. Nitatoka, nitaenda kumteka moja wa askari wao. Tutamfanyia kama walivyomfanyia mke wangu Maria, walivyofanyia wachawi wetu ambao wamewateka mpaka sasa hivi. Bosi wangu Livingstone, umefika wakati wa kulipa kisasi, na hii ardhi itakuwa ni ya kwetu. Na wachawi wengine wote tuweke ulinzi katika hili hekalu. Haruhusiwi mtu yeyote yule kuingia humu ndani bila ruhusa ya bosi wetu, mkuu wetu Livingstone. Kaeni katika kila pembe ya dunia. Haruhusiwi mtu yeyote kuingia. Selemani, rafiki yangu, kama nilivyokuhadithia, huyu mwanamke aliniingiza mtegoni. Sio mtu mzuri kabisa. Mimi naondoka. Mzee Koronko amesema kwamba kuanzia leo sisi ni maadui. Sasa nakuasa na wewe, kuwa mwangalifu, kuwa mwangalifu. Kijumbe sio mtu mzuri na nahisi kabisa yupo humu ndani kwa kazi maarufu. Naomba rafiki yangu, kuwa mwangalifu. Oya Alex, ndugu yangu, ina maana mzee Koronko hajataka kabisa kukusikiliza, si ndio? Hakutaka kunisikiliza na wala kuniamini. Wacha niondoke tu. Wacha niondoke. Lakini naamini wewe utasaidia kumuondoa huyu mwanamke. Na mzee Koronko siku moja atakuja kuniamini. Fanya hivyo kaka. Oya Alexi, inaniuma sana damu yako. Usijali, kwa ajili yako nitamuondoa tu huyu mwanamke. Nitamuondoa mwanangu, usijali damu yako. Nimekutoa katika hekalu lenu na hakuna mtu yoyote yule aliyeweza kunizuia. Hapo vipi? Hoya we, mimi nakwambiaje? Humo ndani nitatoka tu. Nitatoka. Mzee Koronko lazima atakuja kuniokoa tu. Hakuna mtu yoyote yule atakayekuja kukuokoa mapema, kwa sababu hakuna anayejua kama nimekuteka. Uchawi wangu una nguvu mara mbili ya huyo mzee Koronko. Sasa mpaka nilipize kisasi ndipo watagundua baadaye. Hoya we, kwani unataka kunifanya nini mwanangu? Nataka askari wangu akile hiko kishundu. Hoya we, hacha masihala ujue. Sio kisasi cha mwanamke hichi. Uje kukifyotola tu, uje kukindenya ndenya tu. Hoya we, mimi mtoto wa kiume ujue. Huyo mzee Koronko, kwani huwaga anaangalia
kwamba huyu ni mtoto wa kike au mtoto wa kiume, si anakula vishundu vya watu tu bila kuangalia jinsia. Sasa leo utaeleza, lazima nilipe kisasi kwa ajili ya mke wangu Maria. Hoya mwanangu Zungu, ujue sio masiala ujue. Hicho sio kisasi ujue cha mwanamke. Sio kisasi kabisa iki ujue. Iwa kishundo kitageuka kuwa cha mwanamke. Kitageuka. Hoya we. Hoya mwanangu, sio masiala ujue. Hoya boss Livingstone, nakuja huko. Na kwenda kumuita askari wangu Side aje kukula kishundo hicho. Hoya mwanangu huko. Njoni mnisaidie mwanangu. Side. The time is now. The time has come. Muda umewadia wa kulipa kisasi kwa ajili ya mke wangu Maria. Nenda katika sero, nenda kamle kishundu moja wa askari wao. Agizo lako ni amri kwangu bosi wangu Livingstone. Wacha tukalipize kisasi. Go right now and take your revenge for my wife Maria. Kunyangishi shenajimu na kazangu kimia. Hey, hii albadili ishabadilika. We Side wewe, na kwambiaje, ukimla kishundu tu askari, hey, wa mzee Korongo, utageuka kwa kiumbe cha ajabu wewe. Nasemaje, penzi la mzee Korongo lazima nilimiliki mimi. Huyu mzee atakuwa wa kwangu peke yangu. Yani lazima nifanye kitu. Lazima nimweke mzee Korongo limbwata ili anipende mimi zaidi. Na hawa wanawake wengine hawa nakwambia, hey, lazima atawafukuza tu baada ya limbwata rangu kuanza kufanya kazi. Humu ndani lazima niwe mjanja kichefuchefu, kwa sababu sijui, huenda kila mwanamke anamfikiria mwenzake vibaya, anataka kummiliki mzee Korongo peke yake. Sasa kichefuchefu, lazima na mimi nifanye kitu. Haiwezekani nikae kimya tu alafu sijui wenzangu wanapanga nini. Nisije kuamka baadaye kushakucha ndo nakumbuka shuka. Haiwezekani, lazima nimwekee limbwata mzee Korongo, limbwata la kuoga. Akioga maji tu nakwambia atanifuatafuta kama mkia wa mbwa. Muda wote atakuwa na mimi, na hawa na wake wengine wote atawaacha tu. Oh my gosh. Oh no. Nasemaje? Naona hao wanawake wanataka kunipanza mimi Peri Mcharuko kichwani. Mimi naitwa Peri Mcharuko. Natokea huko Saramuni. Nimebadilisha hadi kabila. Sasa hivi mimi naitwa Mswahili. Naitwa Mswahili. Sasa nasemaje? Nitaovaria kitenge na kanga kwa juu. Nitawachamba hao wanawake mpaka wataeleza. Wanataka kunipanza kichwani. Wanataka kunipora mume wangu mzee Karango, eh? Sasa nasemaje, lazima nifanye kitu kama mwanamke ili nibaki na mume wangu peke yangu. Nasemaje, lazima nitafute limbata nimwekee mzee Karango anipende mimi tu, japokuwa wazungu watujui marimbata, lakini huko nimeajua marimbata. Nasemaje, mzee Karango atakuwa wa kwangu tu. Na kwa yeyote yule atakayeleta vyoko vyoko, lazima nimroge, namroge mimi. Kijangu, jioni haraka katika panko. Kuna mshahidi huku. Lazima niwashome hili chala. Mumjue mshahidi. Kuna kikao tena. Kula tunda langu. Nimekuja kuwapa taarifa ba. Kuanzia sasa hivi na kuendelea. Alechi alechi tako la kidele. Sio mshetu tena. Ni mshahidi. Alitaka kunilia tunda la mke wangu ba. Unasemaje mzee Korongo? Kwa hiyo Alesu umemfumania. Mzee Korongo jamani, lakini mbona yule kijana alikuwa mstaarabu tu? Hebu chunguza vizuri, usije kupoteza mtu ambaye utamjutia baadaye. Wewe kichefuchefu, mzee Korongo ajutie nini sasa? Hawezi kujutia. Kwa hiyo mimi yule kijana Alexi tako la kelele angeniua, nyie mngefurahia, si ndio eh? Nauliza, mngefurahia? Sasa mzee Korongo kwa nini ajutie? Alivyomfukuza amefanya jambo la maana. Mzee Korongo usije ukamrudisha tena yule kijana. Hawezi akarudi tena nyumbani kwangu. Na popote nitakapomuona Alexi tako la ngidele, basi jiweni ni adui yenu. Umeshikia Shelemani mirungi mishisha mibange? Oya mzee Korongo, nimekuelewa, limekwisha hilo.
Alexi ni msaliti, na dawa ya msaliti lazima afukuzwe tu. Basi shega tu, kama umeelewa, ungekataa ningekula hicho kishundu. Hapa lazima nifanye kitu kwa ajili ya Alexi. Alexi umeshaondoka. Bado wewe Selemani, lazima nikutoe katika hekalu la mzee Koronko. Na baada ya hapo nitaua kila mwanamke wa humu ndani, nitabaki na mzee Koronko na yeye nitamuua. Jamani, Side kageuka nyani huku. Naitwa Side Ngedere hapa. Hey, nionyeni kundule. Vipi hapo? Mnanitaka si ndio? Leo hisha. Mnanitaka? Hey, mimi ndo Side Ngedere hapa. Hoya nkinchanchinja vipi hapo shega? Hoya Side. Si ulikuja kumila kishundu changu au sio? Kumbe table change wanangu. Hoya we, waite wengine waje kukila kishundu hichi. Maskani njoeni. Huku kuna uvamizi. Mambo yamebadilika. Njooni haraka. Hoya we. Huyo Livingstone msukukoko hanipati tena. Na sefa mimi nginja nginja.